wa rekodi ya dunia katika mbio za Nyika Agnes Ngetich ndio mabingwa wa mbio za kilomita 10 kwa wanaume na Akina Dada Mtawalia katika mbio za kitaifa za Nyika. Mbio hizo zilizoandaliwa katika uga wa magereza eneo la Ruiru zilijumuisha vitengo mbalimbali huku wanariadha wakipata fursa ya kuteuliwa kuwakilisha taifa katika mbio za dunia za Nyika jijini Belgrade nchini Serbia. Mwanaspoti Brian Mose alihudhuria mashindano hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za Nyika Agnes Ngetich ndiye mshindi wa mbio za kilomita 10 za Nyika za kitaifa. Ngetich aling'aa katika upande wa kinadada baada ya kukimbia kwa muda wa dakika 31 na sekunde 50.9 mbele ya Immaculate Anyango na Lilian Kasaiti waliomaliza wa pili na watatu mtawalia. Sebastian Sawe alitoa ubingwa upande wa wanaume kwa muda wa dakika 28 na sekunde 38.3 mbele ya Samuel Chembolei na Gideon Rono waliomaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Cross country is not a easy race, so I knew the position where I was good for me. Then the last minute I tried to push, and that is I win. Virginia Nyambura alitamba kwenye mbio za kilomita 2 kwa wanawake kwa kuwashinda Masi Wanjiru na Purity Chepkirui miongoni mwa matokeo mengine. I'm ready for anything. Kuchaguliwa kwangu kukibiria Kenya ni furaha kubwa kwangu. Haswa kwa cross country, nimekuwa kwa steeplechase lakini nilikuwa natamani cross country, ni venye haiko imefikia wakati wake. So kama imefikia, nitatimiza hata penye tutaenda huko. Nationals and whoever wins gets to represent Kenya in Team Kenya, which is going to the World Championships in Serbia. And we hope they bring home the medal. We won it in 2015, 2017, 2019. So we hope to bring this one home also. Mashindano haya ya kitaifa ya mbio za Nyika yametumika kuchagua timu ya taifa ya Kenya ambayo italiwakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano mbalimbali ya kitaifa. Brian Mose nikiripotia runinga ya Look Up kutoka hapa uga wa magereza wa Ruiru ikiwa ni kaunti ya Kiambu.